huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, analagai mabinti kuwaonga vijisenti, hataki kuitwa mzee, anakasirika eti anaitwa pesa. Mali safi 2000. Habari za saizi? Salamu. Kwa majina naitwa Ezekia, sio mwanangu, naitwa nani? Naitwa Dainesi. Naomba muda wako mchache. Na mazungumzo naye kama utaliada. Waongea haraka bana, mimi nimechoka sasa hivi, inabidi niende nyumbani. Basi sawa. Dainesi, naomba maneno ndio kuambiwa wasikilize na uyashike na uyazingatie. Maneno naongea natoka moyoni mwangu. Tena naongea nikiwa nipo serious kabisa. Kusema kweli, toka mimi nimekuja hapa mtakuja, sikiona mwanamke mzuri kama wewe. Yaani kiufupi, nakupenda. Tena nakupenda toka moyoni. Na nikitamani Mungu angependa ujue mke wangu. Tena ujue wewe mama wanangu. Yaani nakupenda. Nakupenda sana. Naomba nikubalie. Tafadhali nakuomba nikubalie. Naomba nielewe. Nakupenda sana. Hailesi. Huyu nani? Mwenye simjui. Wewe si ulikuja pale nyumbani? Na nilikukataa. Kwa hiyo wewe umefika tu kuuvamia mtaa. Hii mtakuja ina wake za watu. Sasa wewe unafika tu unavamia tu wanawake. Unamjua? Ndio maana mimi kwenye mtaa wangu nilikukataa. Kwa sababu nilijua tu ni vijana wajeuri sana. Umefika tu na kurupuka, umemkuta mwanamke unamvamia. Afu huyu. Kwani unamjua huyu? Namjua na nyumbani alifika. Afu wewe ukija kurudia tena, twende huko. Hivi mzee ananitafutia nini mimi? Yule ni mke wake au ni mtoto wake? Mjumbe mbona ovyo sana huyo? Amenikatalia mimi kuishi hapa. Na tena ananikuta nimesimama na mwanamke, alafu nampenda, anakuja anamchukua anaondoka naye. Ananitafutia nini mzee? Huyo mzee anaonekana yupo hivi. Sio ni mchawi? Anko, niambia. Safi za muda. Safi, naona na mgeni kushinda. Na mgeni. Karibu. Shikamoo mzee. Marhaba. Karibu. Asante. Nilikuwa nataka nichote maji haya. Aha. Si unaona nilivyopiga hivi? Ilikuwa safari. Nitoe haya, nitembee. Sawa. Anko, nimekutana na huyu kijana hapo barabarani. Akaa anaulizia kwa mjumbe ni wapi. Kwa nikasema haina shida, ni nyumbani, wewe twende tu. Karibu sana. Asante. Basi bwana nikusaidie maji hapo. Sasa mzee, hapa nimepata chumba mitaa hapo hivi mtakuja hapa. Sasa nimeambiwa nije kwa mjumbe hapa. Kwa naomba nihamie. Mimi kuhamia hapa wala sio shida. Ili mradi tu mimi ukija na barua. Mimi sio shida. Kwanza kijana unaitwa nani? Hapa mimi naitwa Brown Anton Mwamboja, almaarufu kwa jina la BMW. Hii BMW hii nimeisikia sana. Na mtaani watu wanakuzungumzia sana. Wewe ndio uliotoka Mbeya, ulikimbiza pikipiki kwenda Dar. Hivi kwa masaa mangapi hivi? Nitumie masaa 10. Ina maana wewe ni maarufu. Yeah. Unatambulika.
Ndiyo mzee. Sasa mimi kwa kuwa wewe ni maarufu sana na unaeleweka hapa mtaani, sijui mitaa mingine hii, lakini mimi hapo kukupokea bila barua, hilo haliwezekani kabisa. Mzee, ungenisaidia mzee, kwa sababu mimi nafahamika, sio kwamba nina tabia za hivyo uwizi labda ajabu hivyo. Nimeshapata chumba huko afu na nimependa afu na natamani sana niishi Mtakuja. Kwa ungenisaidia tu hivyo kwa sababu mimi nafahamika mzee. Sasa mimi hapa, mimi utaratibu wangu ni barua. Lakini hivi kwa nini usiende kujaribu labda wajumbe wengine wa huko pembeni huko, ili labda wao wanaweza kukusikiliza bila barua. Lakini mimi hapo utaratibu wangu mkubwa ni barua. Unajua nyinyi vijana ndio ni maarufu, lakini huaga mueleweki. Cheki kwa mfano hili, umevaa lidudu hili hapa, yani hata sikuelewelewi kabisa. Sasa mzee, mimi kile chumba nimekipenda. Hapo natamani sana kuishi Mtakuja. Ngoja nikafuatilie barua afu kisha ndarudi. Haya, hamna shida. Hii ndio ulioenda nayo hii? Ndiyo mzee. Haya bwana. Haya mzee, basi naenda. Haya. Blaza Mwakie. Mama. Bye. Haya. Ngoja niende. Haya, karibu sana ise. Asante. Haya. Yaani hawa vijana naona wanaliandaa masaizi. Wanataka kuja kuvuruga mtaa wangu. Yaani juzi hapa yule kijana. Saizi tena huyu namfika amevaa lidude. Yaani na pikipiki yake ndio ni maarufu. Basi anataka kunisumbua huyu. Anataka kunichukulia mabinti zangu. Mimi sitaki akae mtaa. Utakuta tu mabinti. Blauni mara amekaa kwenye pikipiki pale nini. Atakuwa anasumbua. Haiwezekani. Nitapiga vita. Mtaa sikae. Nimekufuatilia toka muda mrefu sana. Nikasema huyu malaika ametokea wapi katika mtaa wangu Mtakuja. Nikasema leo nimekutana na mtoto mrembo, mzuri, tari. Mimi sina kama maneno mengi sana. Sina nijua penza. Mali safi 2000. Mimi nimekuelewa. Elewa. Kashafu. Aitali. Ni mtoto mzuri sana. Na bahati ya kukutana na warembo, ila wewe umewazidi wote. Mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo analagai mabinti kuwaonga vijisenti. Hataki kuitwa mzee, anakasirika. Eti anaitwa penza. Mali safi 2000. Eti anaitwa penza. Mali safi 2000. Anataka kuibadili Mtakuja kuwa toloto ndogo. Anapenda wasichana. Mali safi 2000. Anajona ye kijana. Mali safi 2000. Usomboka jakutana. Mali safi 2000. Anavaa ka kijana. Mali safi 2000. Anabadili na mavazi,
anavaa ya vijana, mala huku kafumaniwa, kule kagonganisha. Mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo. Nenda kukubalia. Nilikuwa tu nakuchora wewe mzee. Safari yangu yote huko nilikuwa nasubiri boyfriend wangu. Hatimaye amefika. Kuna lingine? Nimezisikia taarifa zako. Unapenda sana kusumbua mabinti ambao wana wapenzi wao tayari. Ila hapa usije ukajaribu kumchezea. Hata siku moja, wala uwezi ukampata kamwe. Hivi anajua tunachokifanya. Mwambie. Nataka nimwambie mbele yako usikie. Simuachi. Mimi ndo Roy Flavor, mwingine photocopy. Baby, sipokuona tu natamani kudai. Baby, ili lako hupa litaniwala. Wendo moyo kwenye macho yangu, tabasamu kwenye meno yangu, mapigo ya moyo wangu. Wewe, ai, sikwachi, sikwachi, nimekupenda sikwachi, simwachi, nimempenda simwachi. Mimi ndo Roy Flavor, mwingine photocopy. Tenzetu. Mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo. Tabasamu kwenye meno yangu, furaha kwenye moyo wangu, sikuachi, Kwenda huko. Sikuachi. Na mtakuja hii na kuhamisha wewe kijana. Unajifanya kaimbaji. Jeuri yako utaisoma. Mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo analaga ima. Unajua Nasma, wewe ni nyota nzuri ya mapenzi kwangu, na katika kitu ambacho naonaga nimebahatika kwenye maisha yangu ni kukupata wewe. Yaani umekuwa ni aina ya wanawake ambao wamekuja kuyabadilisha maisha yangu kwa asilimia kubwa sana. Sure, kwa sababu mimi nikiwa nawe ndo najisikia amani, ndio maana muda wote natamani niwe nawe. So in short nikwambia nakupenda sana. Kweli? Sure, yaani ndio maana mara nyingi muda wote mimi natamani niwe nawe. Yaani sihitaji kukosa hata dakika. Sielewi. Natamani siku ifike, siku nikutoe out nikupeleke mbali. Yaani niende hata kwenye unaona mlima Mbeya pale. Nikae juu ya kilele cha mlima pale. Alafu niseme Nasma! Nakupenda. Yaani natamani ulimwengu mzima yaani kama ingekuwa inawezekana basi nibandika hadi poster, jamani Nasma ni mpenzi wa Samlati, Nasma mpenzi wa Samlati. Sure, sasa mimi nafikiri nitaishije bila wewe. Na endapo kaniacha mimi saizi wewe ni donda kubwa kwa maisha yangu. Ntalia. Mimi na kamoyo kadogo Nasma, nikipenda nimependa kweli na napendaga mtu mmoja tu. Sinaga mambo ya kurukaruka. Sasa hao wanaume ni hao uliokutana nao. Wanaume tumetulia. Huyu ambaye anakuchanganya kichwa si hatumjui. Sisi tumetulia kashu afu tunatulia. Lakini baby mimi nje naona. Sasa si ndo hapa tukitoka hapa mtu inabidi tuende ghetto, tukapike, tule, tufurahi na kuchikuchi. Unajua napenda michezo hiyo, sometimes ndio inayofanya na kupenda zaidi. Una nini? Unakula ndo ule ndo ile we unanipigia nini? Mzee kijana, mzee penza.
Nipo mrembo. Wewe mzee, vipi wewe? Usione watu wamekaa unakuja kuingilia, unaingilia nini mzee wangu? Hivi unajua mzee umekosa kujiheshimu wewe. Yaani umenikuta mimi nimekaa na mpenzi wangu pale. Unakuja unaingilia unamchukua. Hivi unajua umekosa kujiheshimu wewe father wewe. Sikiliza wewe kijana. Hii ndo mtakuja. Sawa Nasma. Nimeamua kucheza na hisia zangu. Afu Nasma, tumekaa pale tunajadili nini? Nini hata hiki unataka kukifanya tena mbele yangu Nasma? Unakuja kupalamia wazee. Nini kinachoendelea? Nini unachonidanganya Nasma? Nini mnataka kufanya hapa mbele yangu? Sija kudanganya Samaki, nakupenda sana. Shida ni pesa. Tatizo ni pesa? Nasma, mimi pesa sitafuti Nasma. Nasma, tumetoka kuongea nini? Mimi natafuta pesa mara ngapi kwa ajili yako Nasma? Kipi ambacho umeomba mimi nikakosa Nasma? Kipi ambacho umeomba mimi nikakosa? Nini ninachokosa kukutafutia wewe? Sikatai goli unatafuta lakini hazinikizi. Havikukizi mahitaji. Ndio uende kudeti na wazee hapo mzee, mbona tunakuheshimu hapa mtakuja wewe ni faza. Lakini kwa nini unakuwa sehemu ya kutuchukulia furaha yetu mzee? Unajua tunakuheshimu sana wewe faza wewe. Tunakuheshimu sana wewe faza. Sikiliza wewe kijana. Nilisha kuambia hii ni mtakuja. Ina utaratibu. Huyu Nasma. Sawa. Kwa hiyo Nasma ameamua kunichezea hisia zangu, si ndio? Mapenzi yote tunayoongea, wewe ni nyota nzuri, nitasimama na wewe mlimani, tutapika, tutakula. Na maana mimi napoteza muda. Wewe unakuja kudeti na vikongwe kama hawa, wazee waliokosa heshima, afu mzee ni kiongozi hapa mtakuja unaheshimika wewe. Leo naonekana mimi mshamba, si ndio? Sawa, kwa kucheza na hisia zangu. Wewe si mzee kijana. Wewe si unajifanya kijana, nitakuonyesha kwa vijana tukoje na wewe Nasma sawa. Nitakuonyesha ni kwa nini mapenzi yanauma. Nitakuonyesha ni kwa nini naumia kwa sababu ya mapenzi. Nakupenda sana. Unampenda nani? Sawa. Leo umeamua kucheza na hisia zangu Nasma. Ipo siku utaeleza ni kwa nini mapenzi yanauma. Yes, nimeamua kucheza na hisia zangu. Wewe unajiona mzee kijana. Ipo siku nitakuonyesha ni mapenzi kwa nini yanauma mapenzi. Mapenzi yanauma nyie. Lakini leo umeamua kucheza na hisia zangu, umechukua furaha yangu. Umechukua furaha yangu kwenye maisha yangu nyie. Ipo siku utaonyesha kwa nini mapenzi yanauma. Mapenzi. Eti anaitwa penza. Mali safi 2000. Eti anaitwa penza. Mali safi 2000. Anataka kuibadili mtakuja kuwa toloto ndogo. Anapenda wasichana. Mali safi 2000. Anajona ye kijana. Mali safi 2000. Usomboka jakutana. Mali safi 2000. Anavaa ka kijana. Mali safi 2000. Mzee kijana huyo. Mzee kijana huyo. Mzee kijana huyo. Eti anaitwa penza. Mbona kama leo umepoa sana, tatizo nini? Hamna. Niko sawa. Nimeishi naye kwa muda mrefu na kufahamu vizuri. Roy. Naam. Kikweli siko sawa. Hivi Roy. Ndio. Ushajiuliza ni kwa nini mapenzi yanauma? Sikupata jibu pia. Mapenzi yanauma kwa sababu tunasalitiwa na watu ambao tuliwaamini na kuwapenda sana. Lakini kwa nini unasema hivyo Samlati? Roy. Ndio. Mzee Penza sio wa kunichukulia mimi mwanamke wangu. Mzee Penza yule mjumbe wetu amtakuja? Lakini cha kushangaza na Nasma amekubali. Inaonyesha walikuwa na mahusiano. Kinachoniuma, yule mzee tunamwamini afu ni kiongozi wa hapa mtaani. Lakini kwa nini anatufanyia hivyo vijana? Mzee ambaye alipaswa sisi kutupa connection, kutupa miongozo jinsi gani ya kupata pesa ili tuweze kutulia kwenye mahusiano yetu na kuwahudumia wapenzi wetu. Ndio imekuwa chachu ya yeye kuchukua wapenzi wetu na kuondoka nao. Hilo ndo swali linalonitatiza sana leo. Samlati. Pole sana. Maisha yana hatua nyingi bado mbele yetu.
Sisi tumeumbwa hivyo. Mimi pia nimepitia matatizo ambayo yamekukuta, lakini bado niko hai, naishi na maisha yameendelea pia. Maisha ambayo tunaishi sisi vijana na mtu yoyote yule ni mfano, na tukio la muda huu ni tukio la kesho pia. Ninakuomba usivunjike moyo ndugu yangu, usike kinyonge kama hivi. Wewe ni kijana, una future ndefu, safari yako bado ni ndefu. Sara, nitafanya nini? Ndio hivyo, mtu amechukua tonge mdomoni kwangu, muda ambao nilikuwa nategemea, ambao nipo kwenye mudi nzuri na mpenzi wangu. Kaja kamchukua ndege wangu kwenye kiota changu mwenyewe. Yote kwa sababu sisi eti maskini hatutoi pesa za kutosha, vijana hatuna hela. Samlati, wewe ni mwanaume tena shupavu kabisa. Wewe ni mwanaume ambaye unahitaji furaha hapo baadaye, unahitaji fea ya maisha kwa muda mrefu sana, kama mimi ambavyo nahitaji. Najua jinsi mapenzi yanachanganya akili na kuumiza moyo pia. Najua vile mwanaume akikutana na hali hii huwa anakueje. Ni ngumu kuvumilia, lakini wewe ni mwanaume ambaye kesho yake unaijua wewe, kesho kutwa yako unaijua wewe pia. Moyo uliopondwa bila kutiwa majeraha ambayo hayawezi kupona, uinuka tena, utadumu. Sawa. Mimi nina wazo. Wazo gani? Mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, mzee kijana huyo, eti anaitwa Penza, eti anaitwa Penza, anataka kuibadili mtakuja kuwa toloto ndogo, anapenda wasichana, anajona ye kijana, usomboka cha kutana, anavaa ka kijana.